Nyinyi mutakubali tupangwe na ukabila. Mutakubali tupangwe na vitisho. Mutakubali tupangwe na mambo ya vitisho. Mimi nauliza nyinyi, muko tayari kununua uoga? Wale wanataka kutupanga na uoga na vitisho na mambo ya ukabila, tunawaambiaje? I want to tell our competitors, you are selling fear to us. You are selling blackmail and intimidation. You want to sell us ethnicity. We are not buying ethnicity. We are not buying fear. We are not buying intimidation or threats. We are standing firm so that our children can have jobs, so that we can grow our businesses, and so that everybody can feed their families.